Bwana vipi na kuwaje na blog extendela alijipata pabaya baada ya kupost girlfriend wake kwenye page yake Instagram na pia Facebook. Na caption ambayo inasema get yourself a wife who will give birth on Thursday and go to work on Monday like nothing ever happened. Kwa wale wajui bwana Fatuma alipata mtoto siku kadhaa zilizopita, siku kama tano hivi kama sikosei. Alafu extendela anasema tayari amerudi kazi na kulingana mimi vile ambavyo najua mambo kuna kuanga na maternity leave right. Lakini extendela anasema Fatuma tayari ya koredi kuchapa kazi. Lakini pia baada ya XTN kupost ama kushia ile post kwenye page yake ya Facebook, inaonekana kwamba sio watu wengi walifurahishwa, wakisema sio vizuri bwana mpe wakati wake atulie kwanza, alafu akisha kuwa ready atakuwa anaendeleza na mishimishi zake, atakuwa anaingia kazi na mambo kama. Na labda tupitie comments kadha hapa. Na huyu alisema nonsense in high haze. There is a reason why people are given maternity leave and what not. Social media should not have you putting your wife's health at risk simply because you want likes. Such a crying shame. We are saying that there is no superheroism in childbirth. What she needs is good food, comfortable clothing, and lots of rest. We are saying that this ain't a flex, bro. That's why they are given 3 months maternity leave. Let not this social media cheap publicity and cloud chasing mess up with common sense. She needs time to heal, eat and rest. Her body hasn't even healed. Stop this celebrity BS and be a caring man. That said, I don't see why we need an immature man in politics. Kwa hiyo ni watu kadhaa wakitoa maoni yao kuhusiana na history. Maoni yako ni gani? Asante kwa kusikiliza. Hakikisha una subscribe kwa habari zaidi.